Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele ochi longe batana. Ndiyo waelekezaji mbalimbali leo pia tupitie itilafu za wanaume ambao hawajui tafsiri ya uume na wakibaki kupata shida kupitia matendo ya wanaume kijinsia. Wanaume hapa tusikilize kwa umakini mkubwa. Tutatokea kuelewa kwa nini huwa inafikia watu hamjui cha kufanya, hususani kwenye tendo la ndoa, kwa sababu labda ya kisimamo cha kiume hakikidhi matokeo labda ulionayo. Jambo la kwanza kabisa la kuwekea umakini na kulijua, tunatakiwa tujue kwamba kuna mtu anakuwa kazaliwa kisimamo chake yeye kwenye upande wa tendo la kijinsia anakuwa hana kisimamo cha mara kwa mara, na hiyo unakuwa unajijua tangu ulivyozaliwa, tangu ulikuwa mdogo, unakuwa tayari hiyo hali ulizaliwa nayo. Sasa kwa nini wanaume baadhi wanapata shida sana? Twende kwenye somo letu hili, tutaelimika kwa nini tunajiongezea shida. Wewe unakuwa umezaliwa, mwinuko wako wewe wa kijinsia unakuwa hauko mara kwa mara, na wala wewe sio special kuja kufanya hilo tendo mara kwa mara. Ndiyo sababu ya wewe kuzaliwa hivyo na kuwa na nature hiyo. Sasa wale tunaopingana na nature mtu alozaliwa nayo, ndo hao wanaume wanaoshinda wanalalamika na kulalamikia wataalamu mbalimbali kwamba hawawapi huduma na dawa pengine zinazoweza kuendana na wanachokitaka wao. Sasa mwanaume wa namna hii, pata kwanza elimu ili ujue wewe ukoje, na yako mambo kwako wewe yanapati ndogo sana. Kuna mambo mengine ndo natakiwa uyatafutie pati kubwa ya kuyapa muda. Leo tunaanza kusema kwanza na mwanaume ambaye kazaliwa yeye inuko lake unaweza kukuta kwa wiki kainuka mara 2, kwa wiki mara 1,
kwa siku moja mara moja, na tendo la hisia ya kindoa kwake linakuwa ni la muda mrefu. Sasa ukijikuta uko hivyo, halafu umeenda kumwoa mke ambao huyo mke hatua zake pengine amekuwa ni muhitaji sasa wa tendo hilo mara kwa mara, wewe unajihisi kwamba ni mdhaifu, ima ni mtu mbovu. Kumbe wewe sio mbovu, wewe ni mzima, isipokuwa hiyo ndo spesho yako, wewe ulizaliwagwa hivyo. Sasa unaanza kwenda mbio kwa ajili ya kutaka kumtafutia huyu mama jinsi ya kumridhisha, ili uweze kwenda sawa na mawazo yake. Sasa kosa la kwanza linalokuwa limefanywa hapo, kosa la kwanza linakuwa ni wewe kwenda kuoa mtu ambaye hamuendani skwinsi za kuishi. Hizi skwinsi za kuishi, yuko mwanamke ukitenda naye pengine leo, ana uwezekano wa kukaa wiki 3 hajahitaji tendo. Najua hapa naeleweka hapo. Yuko mwanamke anakaa wiki nzima, anapitiwa na hiyo hatua pengine mara 2, lakini muda wote unaweza kumkuta tu kakaa kama gogo, ima anaweza kushinda hata kwenye tamthilia hapo, ima jambo fulani, na usioni jambo hilo likamkipu bize kabisa, kwa sababu yeye huyo ni mwenye skwinsi ndogo pia. Sasa dunia ya sasa, kwa sababu tu mnaoana kwa ajili ya mmekutana na sio kuulizana hoja zenu za kindoa zikoje, unajikuta umeenda kumwoa mtu muhitaji wa mara kwa mara, alafu wewe ni muhitaji wa mara moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza hapana baba ambaye kwa mantiki ya kawaida unakuwa wewe sio mbovu, isipokuwa kinachokuja kukufanya sasa uonekane mbovu ni baada ya wewe kumpata mwanamke ambaye ana skwinsi tofauti na zako wewe. Unaona, kundi la kwanza la wanaume wanaopata tabu, ndo maana mnaona wauza madawa sasa wamekuwa ni wengi kupitiliza. Alafu unakuta na huyu ambaye yuko kwenye necha hii, anataka aiache hii necha, anataka kwenda sawasawa na mzunguko wa waangaikaji. Sasa cha kwanza, utabobea sana kwa waganga na madawa, hilo litakuwa la kwanza. Alafu jambo la pili, utajiharibia ndani ya mfumo wa maungo ya mwili wako mwenyewe. Haya masomo, ndugu zangu, ni masomo yanatuambia ukweli wa kuishi na namna gani watu waliishi huko kwenye jadi zamani. Ndo tunapaswa tujijue nani anapaswa kuwaje kwa kiwango gani. Hilo ni kundi la kwanza ambalo huwa linapata tabu sana, na ni watu wengi sana wako hivyo. Miinuko yao ni ya muda mrefu. Sasa wakija kukutana na watu ambao hawana skwinsi kama za kwao, unasikia tu hapo kunatokea vurugu na magomvi mengi. Kwa sababu gani? Watu
ambao mmerasmishwa na mna akili timamu, wakati mnaongea maongezi ya mwanzoni pale, ndo kila mmoja anatakiwagwa azungumze sifa zake. Bwana, mimi sifa zangu, ukija kuishi na mimi nina squinsi nyingi za kutosha. Nikiwa niko kwenye tendo hapo, unaweza ukakuta nikaenda mara 3, mara 4, mara 5. Unasikia haya maneno ambayo anayasema mwanaume hapa, anamwambia mwanamke. Unasikia mwanamke pale pale anakuja anakwambia, kwa kweli mimi hizo sitoziweza, kwa sababu mimi pengine mpito mmoja tu mimi kwangu unakuwa umetosha, na hizo siku zimepita. Lakini sasa kuna mwanaume anamng'ang'ania huyu mwanamke, labda kwa sababu ya shepu aliyoiona, ima labda king'aro fulani kilichomfurahisha kinampelekea yeye kwenda kumchukua mtu sasa ambaye hawezi kuendana naye na misukumo yake. Hii shida ya kwanza hii huwa ni kubwa sana, na hawa watu huwa ndo wanakesha humo kwenda kumeza madawa kwa ajili ya kujiongezea nguvu fulani za ziada, na baadaye ndo huwa wanakuja kuwa na mivutano ya moyo, kufa migongo na vitu mbalimbali, ikiwemo athari za ubongo. Najua waalimu wa kiume hapa mnanielewa vizuri, na somo hili linawahusu, na wakina mama wanaolisikia wanakuwa wanajisaidia kujua kumbe hata mwenza kumbe nilionaye anakuwa ni kundi hilo. Sasa ukishakutwa wewe huko na huyo mwenza, ndo tayari mmesha kuwepo kwenye mahusiano, kuna sosi sasa mje kufundishwa kwa maelekezo jinsi ya kuishi. Inawezekana mkawaga hamjuanagi, mkatongozana, mkaja mkawa pamoja, baadaye ukaja kukuta huyu baba ni mpito mmoja kwa wiki 2. Wewe mama unataka kuwa na mipito zaidi ya 5, 6 kwa siku. Sasa unakuja kupewa elimu endapo unataka kweli kuishi naye na sio kuleta dharuba ima usumbufu. Mnapewa sasa elimu za ndani. Elimu za ndani ndo hizo tulizoziwekea ofisi za jadi zipo. Mnakuja, mnatoa koba zenu zinazostahiki kutoka, mnapewa maelekezo. Mtu hata awe ana mipito 50, wewe sasa una mpito wako mmoja, na nyie mmehitajiana kwenye maisha yenu, kuna tabia zimeuiana, mmependana. Hapa mnapata elimu kwamba nyinyi mko kinyume kwenye squinsi zenu za kuishi, ila mnaweza mkaishi endapo mwanaume sasa utafanyaga mambo haya na mwanamke utafanyaga vitu hivi. Mambo hayo sasa hamwezi kufundishwa kwenye simu ima kwenye mtandao. Ndo maana kuna mitandao, kuna simu, lakini kuna nyumba za kuja kuelezea mambo ya ziada kinyume na mawasiliano ya mtandao, kwa sababu yako mambo hayawezi kusemeka kwenye mtandao na yakakidhi vigezo vya kukueleza. Najua bila shaka hapa tunaelewa kwa mapana makubwa. Kwa hiyo baadhi ya wanaume wengi ambao wako mbio na kumeza madawa, kundi la kwanza kubwa uwaga ni kundi hili la watu ambao walikuwa wanatakiwa wapewe elimu. Mwalimu, wewe tangu unajijua ni mdogo ulikuwaga na mishemishe hizo? Sikuwaga nazo.
na hata nilikuwa mwinuko wangu tangu zamani ulikuwa ni mara moja mara mbili, nimetulia zangu. Sasa wewe unatakiwa upate mke wa aina fulani, na wake wa namna hiyo uwaga wapo, ambao na wao muda mrefu hawajisikii katika hatua ya kutenda ngono. Unaona, kwenye ya Mungu ndo maana mkawekewagwa swala zima la Zambali, mkawekewagwa swala zima la Erombe. Kwa sababu gani? Watu mnapokuja kukutana mahala maksusi kwenye historia ya asili na jadi yenu, hapo sasa ndo mnaelezwa na mnakuwa mnajulikana, yule fulani waga ana hali hii, na huyu wa kiume na yeye waga ana hali hii. Watu zamani hawakuoanaga kwa upendo. Watu zamani walioanaga kwa sababu ya kukidhi agano la kindoa kwenye stahiki zilizokuweko. Upendo ulikuwa unakuja kutokea baada ya watu kuishi huku kwanza wakiwa wamestahili kuishi. Lakini haya mapendo ambayo mmejitengenezea sasa, mtu akipita na wigi kubwa, wewe ulishapenda. Huyu akipita na suruali yake ya bolite, wewe ulishaenda kupenda. Huyu akipita hapa na rasta zake, wewe ulishaenda kupenda. Sasa ujinga ambao umeitwa upendo leo ndo unawapelekeni puta, huku amjui yule rastamani anaishije, huyu mvaa bolite yukoje, huyu hapa yuko namna gani. Yote hayo hamwezi kuyajua kwa sababu unakuta huyu rastamani ni itifaki pengine na itikadi nyingine kwa dunia ya sasa. Unakuta huyu mwanamama pengine na yeye ni imani nyingine na mambo mengine. Kwanza wametofautiana mafundisho, alafu wanakuja tu kukutana holela kwa sababu wameonana disco, ima wameonana sehemu ya hafla ya jamaa fulani alikuwa anafanya harusi yake, wamekutana hapo kama moja ya watu waliokuja kwenye harusi, ima msiba, pengine wakapendania hapo. Najua mnanielewa sana hapa, waalimu na wahalimi kwa pamoja. Upendo waliopendana kwenye jadi, watu kwanza kwenye jadi walikuwaga na historia fupi ya kila aliyopo. Ile ilikuwa ni sababu ya kuijua jamii nani anaweza kuishi na nani, na ufasaha ukapatikana. Kwa sababu hili lako la kusema mimi sina mwinuko wa mara kwa mara, huwa kuna mama naye ashaga kuja kueleza pale, mwalimu, mimi mapito haya ya kindoa uwaga yananijia mara moja moja sana. Kifupi uwaga kichwani mwangu ni kama hayapo. Sasa mke huyu akija akikutana na mume yule, unaona ndo wanagonganishwa sasa, wanaambiwa nyinyi ndo mnapaswa kuishi kwa sababu mna muda mkubwa wa skwinsi zenu zinakuwa hazina makutano. Najua hapa tunaelewa tu vizuri kwa mapana. Kwa hiyo wanaume wengi walioko sasa wenye shida kubwa sana ya kijinsia na utendaji ngono ni wanaume pati ya kwanza hii, ambao wao ni original wako hivyo, walizaliwagwa hivyo na sio wabovu hao. Ina maana hivi ndivyo walivyozaliwa. Sasa walikuwa wanatakiwa wasiendi na kumbo za mazingira na watu wanasema vitu gani, hawa wanapata maisha bora kupitia hiki walichonacho. Ndo unakuta ule mtu ambaye ana katoto kake kamoja pale, wana katoto kao kamoja ima tuwili, ndani ya miaka 40 walioishi miaka 50 wameokaa pamoja. Ni nini? Ni watu wenye skwensa ndogo. Zile skwinsi zao zinakuwa ndogo, misukumo ya kuhitajiana kindoa, ile ndo skwinsi kwenye Kibantu. Kwa unakuta haya maneno yamekwenda yametumika
vingine tofauti kwenye mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ukisikia nasema neno squeeze ni yale mahitajiano ya upande na upande na misukumo yake, ile ndo inakuwa ni squeeze za mja na mja. Hilo kundi la kwanza hilo, ambalo uwaga sio wabovu, uwaga ni wazima kimwili, isipokuwa huwa wanajihitilafisha kwenye mazingira namna hiyo. Sasa mkiwa mmesikia kama waalimu na wahalimu, mjisaidie kujielezea mahala pa kujielezea, mnakuwa mmetatua shida kubwa, kwa sababu ya nini muambiwe kwa ajili ya mahusiano yenu. Sasa usiende ukawa una rafiki tu ima jamaa yako ambayo yeye ana squeeze za kila dakika 3, squeeze zake ziko hai, amekimbizana na dunia, alafu eti wewe kwa sababu na wewe uliitwa ni mwanaume unataka kulazimisha uwanaume wako uwe kama mwanaume yule, wakati yule ana tofauti na wewe kwenye maumbo na mapito ya kuzaliwa. Yote haya tunachukua sasa muda mkubwa sana wa kuweza kuyazungumzia ndani ya nini? Ndani ya somo. Kwa hiyo jambo la pili sasa tunalotaka kuingia nalo kwenye somo letu hili ni wale ambao wana uwepesi wa kufikia kwenda kwenye vilele huku akiwa ni wanaume. Hawa ni kundi lingine hili la pili hili la mtu anafanya ya kwake, dakika 2-3 ni nyingi, amekwenda kwenye kilele, na akimaliza hapo anakuwa harudii tena. Tuelewane pamoja. Hawa nao huwa wako makundi mawili. Kundi la kwanza uwaga ni watu fasaha, wako hivyo hivyo na walizaliwagwa hivyo hivyo na wanakuwa so wabovu. Kundi la pili inakuwaga ni wabovu, kuna kitu fulani ambacho kimeharibika ndani ya mwili, kinakuwa kinaachia zile sequence mapema, zinawahi kwenda kutoa emelezi mbalimbali ambazo muda wake unakuwa bado. Sasa kujua kama ni ubovu ima sio ubovu, ndio maana ya ofisi zetu. Sasa ina maana tunakuja kutazama pale, mwalimu mimi uwaga anakwenda nakuwa na kasi kubwa, kisimamo kimesimama vizuri, lakini nikisema ndo nimekwenda kwenye mtindo wangu, maana yake dakika 3 ni nyingi, nimemaliza hapo, na nikimaliza ni mpaka kesho yake, ima siku 2 zipite. Wewe unaweza ukawa mbovu kwa sababu hatujatazama, ima unaweza ukawa ni mzima alafu upewe maadili ya kuishi na hiyo namna. Kwa hiyo sasa unafika kwenye ofisi, unaelezwa tutazame, tunatazama yakiwa ya ubovu, tunasema haya ni ya ubovu, ya zibe hapa, uyafanye hivi na urudi kuwa sawasawa. Ukiwa ni mzima unapewa shauri. Mtu wa namna hiyo kwenye hatua ya kijinsia huwa na mafundisho yake ambayo huwaga anaambiwa jinsi ya kuishi na mwenzake. Unaweza ukawa hivyo, ni wewe mwenda kwenye kilele kwa haraka sana, alafu pengine uko na mtu ambaye yeye kilele chake kinatafutwa masaa 3. Maana yake hapo bado mkosano uko pale pale. Tunarudi kwenye zile tabia za mwanzo. Wako wanawake pia hivyo hivyo, ambao hata kabla hamjaingiliana kwa chochote,
hamjatenda chochote, mmegusana kwenye mambo mawili matatu tu ya kimwili kawaida, unakuta huyu mwanamke kaishaenda kwenye kilele tayari. Unasikia tofauti ya watu hiyo? Sasa huyu mwenda kwenye kilele haraka wa kike na huyu ambaye ana mwendo wa kilele wa haraka wa kiume, hawa pia na wenyewe ndo walikuwa wanafanya kuoana kwa ya kwao, na mambo yakawa yanakwenda hivyo. Kwa hiyo tunaelewa hapo kwa pamoja. Kwa hiyo akiwa ni huyu sasa mwenda kwenye kilele mapema, na huyu mwingine na yeye ni mwenda kilele mapema, hawa wote walikuwa wanajulikana kupitia mazingira na kaguzi za ofisi zetu, na wakiwa watu wako kwenye tamaduni moja. Zamani kulikuwaga hakunaga mwingiliano wa tamaduni nyingi. Tukizungumza mambo ya imani, kulikuwaga hakunaga imani nyingi, kwa kuna mambo tu ya asili, na agenda ya jadi ilikuwa ndo mwongozo mkubwa wa kiutu. Sasa baadaye kulikuja maadili mengine yakaongeza baadhi ya mambo yake. Haya ndo yanafanya sasa migongano ya kimazungumzo inakuwa ni migumu, kwa sababu si tayari mmeshaishi maadili ya aina tofauti? Mmeshaishi maadili ya aina tofauti. Kwa hiyo unaona, mwelekezo wa somo letu unatueleza ya kwamba mwenda kwenye kilele haraka uwaga anapitiwa kwenye ukaguzi kutazama ana uzima ima ana ubovu. Hili uwaga ni kundi la pili la wanaume wahangaikaji wakubwa na kutafuta madawa sana. Kumbe humo kuna mambo mengine uwaga sio dawa, mambo mengine huwa ni desturi, unafundishwa jinsi ya kuwa na hiyo hali inaondoka, ima inakaa hivyo, lakini unaweza kukidhi mambo yako. Sasa hayo yote hayawezi kupatikana bila kujiwasilisha kwenye sehemu za ofisi ambazo tunapitisha ukaguzi huo, na pengine mtu una tatizo gani. Kwa ukishalipitia tatizo kwa kulijua, ndo hapo sasa unatokea kujua shida hapa ni nini na ikoje. Kwa hiyo hapo hivyo tunaelewa vizuri. Pamoja kabisa tunaelewa, na hiyo inakuwa ni kundi la pili hilo, ambalo na lenyewe uwaga linaleta shida kubwa sana kwenye vitu mbalimbali hivi vya mambo ya kijinsia. Kwa hiyo kundi la tatu sasa ndo uwaga ni la wabovu kamili. Hilo sasa linakuwa ni kundi la tatu ambalo uwaga tu linaelezwa kwamba shida uwaga ni hii, tatizo uwaga ni kitu hiki, na cha kufanya huwa ni kitu hiki. Maana halisi ya somo hili linaelezea kwamba wako watu wanaenda kudiriki kutumia huduma wakati wao hawastahili kutumia huduma. Kumbe watumia huduma huwa wapo, na ambao hawastahili kuzitumia hizo huduma na wenyewe huwa wapo. Ila shida inakujaga wapi? Wote huwa wamechanganyika kama wapewa huduma, wakati wengine wanapaswa kupata maelekezo na sio huduma. Sasa hapo unaona kuna watu wanakuwa wanaenda kula vitu mbalimbali kuliko kutengeneza
wanaenda kujikuta wamejiharibu zaidi, na huko kujiharibu wamekojiharibu wanaenda kutengeneza magonjwa mengine makubwa zaidi. Ndo hawa watu wengi unaona wanajaa mahospitali. Sababu ni nini? Sababu ni kutojua kwamba kuna watu wako kwenye hatua fulani, lakini ile hatua kwao sio ugonjwa. Ile hatua inatakiwa ielimishwe kupitia maadili, kwamba ukiwa kwenye hali hii unatakiwa kuwa na mtu wa maadili ya namna hii, naishi vizuri tu. Sasa tabu, kuna watu maadili wameacha, wote wameingia kwenye gurudumu la kwenda sasa kuusukuma huo mwili uende kwa njia za huduma na madawa. Sasa hapa watu wengi wanaumwa magonjwa ya moyo, watu wengi wanaumwa sana matatizo ya migongo na athari za vichwani, kwa maana ya bonko zao zinakwenda kuharibika kwa kiwango kikubwa, na wakishapita kote huko, ugonjwa wa mwisho kwao huwa ni wasiwasi. Uwaga wanajaa kitu kinaitwa wasiwasi, na hicho sasa ndo kinawavuruga kuwapeleka sehemu mbalimbali. Kumbe ndo wanazidi kuharibikiwa, kwa sababu mtu ukishaingiwa na wasiwasi, maana yake unaweza kufanya vitu vingi ambavyo haupasi kuvifanya, kwa sababu umeshaweka wasiwasi mbele. Na magonjwa ya wasiwasi waga yanatokea sana kwa watu wenye hatua hii. Hivyo ni washukuru tu ndugu waja ambao tumeweza kusikiliza hatua yetu hii. Ukweli wake huo umekaa hivyo, na huo ndio ufasaha wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.